Halo, karibu tena kwenye mafunzo yetu ya programming. Leo tunaenda kuangalia variables and data types. Lakini kabla hatujaenda kuangalia variables and data types, hebu tuende tujikumbushe kwenye architecture ya computer. Hapa nina mchoro unaonyesha in a very simple way computer architecture. Okay, sasa tukiangalia hapa, kwanza upande wa kushoto hapa tuna input, upande wa kulia hapa tuna output, katikati hapa tuna central processing unit, ambayo ndani yake kuna ALU ambayo ni kirefu cha arithmetic logic unit, halafu kuna control unit, ambazo hizi kazi yake ni kufanya processing ama mathematical calculations, kwa sababu kila kitu kwenye computer ni namba, kila data ni namba, kwa hiyo hata namna ambavyo inakuwa processed na kwa processed as calculations, logical and arithmetic calculations. So the CPU, this one here, is the central part. Yani ndio sehemu ambayo ni center ya kompyuta. Kwa kila kitu, input itakuwa processed, namna ya kuingiza input itakuwa processed na processor, namna ya kustore kwenye memory itakuwa dealt na processor. Kwa processor ndio ina execute kila kitu. Ita resolve addresses na everything itafanya processor. Then hapa tuna secondary storage ambazo ni hard disk. Hizi storage ambazo ziko nje ya kompyuta kama hard disk, CD-ROM, flash disk na tape drives, ambazo kimsingi unaweza kuzitoa lakini still computer itafanya kazi. And then we have memory. Memory hii ni RAM. Hii ni RAM. Wakati output tuna printer, tuna screen, mobile screen, whatever, vitu vyote ambavyo vinafanya kazi ya kutoa useful information to the user. Kwa mfano unapo print document, obviously unatoa document iliyopo kwenye computer, unaileta kwa hard copy ambayo wewe unaweza kuitumia. And then tuna screen, ambayo screen obviously ina display data ambazo tunaziona kwenye screen. Mobile screen inafanya vyote viwili, ina input na output. Huko kwenye input tuna scanner, tuna mouse na keyboard. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa ni nini? Ni kwamba tunapofanya programming maana yake nini? Maana yake tunaandika instructions kuinstruct CPU ama kupokea input from these input devices kama keyboard, mouse, scanner na vitu kama hivyo. And then that data that gets from the input is normally has to be processed by the CPU. But before it is processed, it must store it somewhere. CPU haina uwezo wa kukumbuka data nyingi. Ina uwezo wa kukumbuka very minimal amount ya data. Sasa data nyingi zinahifadhiwa kwenye RAM wakati wa processing. Kwa hiyo kompyuta inapofanya processing, inachukua data kwenye input, labda umetype kitu kwenye keyboard ama umeingiza kwa namna nyingine, maybe umescan, kitaingia CPU, itapokea, itastore kwenye memory. Ikisha store kwenye memory hapa sasa, now ikiwa kwenye memory, ina maana yenyewe inaweza ikachukua piecewise, ikawa ina process and then inarudisha kwenye memory. Na pale utakaposema, maybe unasema save, unataka kustore sasa ili viweze kukaa muda mrefu, sasa viweze kukaa muda mrefu hata kompyuta ikizimwa, then data zitachukuliwa kwenye memory na CPU ita instruct itachukua kwenye memory, alafu zienda kupelekwa kwenye storage. Ama kama zinatakiwa kuwa output kwenye screen, then zitachukua kwenye memory, zitakuwa output kwenye screen. Na hata kompyuta inavyowaka, data za operating systems zinakuwa kwenye secondary storage. Kwa hiyo zinatolewa huku, zinaletwa kwenye memory. Zikiletwa kwenye memory nao, hapa CPU inaweza ikawa ina execute as long as it needs, as much as it needs it, and then when it needs to output, it just instructs this output device to output whatever it needs. Kwa hiyo basi nataka kusema nini? Tunapofanya programming, tutakuwa tunaandika instructions ambazo either zitakuwa zingine zitakuwa kwa ajili ya kureserve memory, kwa ajili ya kusave vitu kwenye hii memory, na zingine zitakuwa kwa ajili ya kuperform
calculations, kufanya decisions na vitu kama hivyo. Na zingine zitakuwa za kupokea input na zingine zitakuwa za kupokea output. Kwa zote kwa pamoja, instructions za kupokea input, instructions za kudisplay output, instructions za memory, za kuread ama kuwrite kwenye memory, na pamoja na kufanya decision, na maybe kustore kwenye secondary storage, kwa pamoja, ndiyo inakuwa program. Ndiyo inakuwa program. Kwa hiyo kwa kusema hivyo sasa, nafikiri tumeelewana namna ambavyo computer actually ina operate. Sasa, tuangalie variables and data types. Katika somo hili, tutajifunza yafuatayo. Moja, tutajifunza what is a variable. Variable ni nini? Kitu kingine, tukachoangalia ni variable identifier. Je, variable identifier ni kitu gani? Cha tatu, tutaangalia what is a valid variable identifier. Variable identifier iliyo sahihi ikoje? Kitu cha nne tukachoangalia ni data types. Aina za data. Sasa tuanze na variable. Variable ni kitu gani? Variable kwa kifupi ni sehemu katika memory iliyotengwa na programa kwa ajili ya kuhifadhi data za aina fulani. Hii sehemu programa ataipa jina maalum ambalo hilo jina ndio litakaloitambulisha hiyo memory location. Hilo jina aliyoipa hiyo memory location ndio ambalo programa atalitumia kusoma ama kuandika data kwenye hiyo sehemu katika memory. Je, variable identifier ni nini? Variable identifier ni lile jina sasa. Variable identifier ni lile jina ambalo programa anaipa memory location ile aliyoidefine. Lile jina ambalo anaipa ile memory location ndio tunaliita identifier. Na kama neno lenyewe identifier linavyosema, ina maana kazi yake ni kuitambulisha, kuiidentify ile memory location. Na tunapozungumza ku identify, ina maana ni ku identify uniquely. Huwezi ukasema una identify something halafu kukawa na vitu 100 vinavyofanana na hicho hicho. Pale utakuwa umeshindwa ku identify. Kwa hiyo hiyo ina suggest nini? Ina suggest kanuni maalum za kuweza kutambulisha hizi identifier in a way ambayo zitakuwa unique for each identifier kwenye memory. Na hilo jina kama tulivyosema before ndio ambalo litakuwa linatumika kwa programa kuandika ama kusoma data. Sasa hizi identifier ziweze kuwa unique across memory ni lazima tufuate kanuni maalum. Kwa nini kuwe na kanuni? Kwa sababu kuna uwezekano wa kuwepo na mgongano wa majina ama hizi identifier. Kanuni ni kwamba lazima ziwe unique. Sasa kama utadefine identifier ambayo tayari imetumika, basi kutakuwa tayari na mgongano wa majina. Ama unaweza ukadefine identifier ambayo maybe computer haitakuwa na uwezo wa kuitambua vizuri kama ni identifier. Kwa hiyo basi kanuni ya kwanza ni kwamba kila identifier ni lazima ianze na herufi. Hiyo herufi inaweza kuwa herufi kubwa kuanzia A mpaka Z, inaweza kuwa herufi ndogo kuanzia A mpaka Z, ama inaweza ikawa underscore character. Herufi zitakazofuata baada ya hiyo herufi ya kwanza zinaweza kuwa namba, inaweza kuwa herufi, inaweza kuwa underscore na kadhalika. Lakini herufi ya kwanza ni lazima iwe herufi au underscore. Tunasema vile vile variable identifier ni case sensitive. Yani herufi kubwa na herufi ndogo zile zile zinatambuliwa tofauti. Kama utaandika
identifier number kwa herufi kubwa na ukaandika identifier nyingine number kwa herufi ndogo, hizi identifier mbili zitatambuliwa kama identifier tofauti. Ndio maana tunasema ni case sensitive. Sheria nyingine ni kwamba hizi identifier hazitakiwi kuwa reserved words. Maana yake nini? Reserved words ni yale maneno ama identifier ama majina ambayo tayari C ama programmers walioandika C tayari wanazitumia kwenye C. Ama wewe unapoandika programu yako unatakiwa uzitumie. Kwa hiyo kwa sababu zile tayari zimeshatumika, wewe huwezi kuzitumia tena. Utaleta mgongano wa majina. Kwa reserved words kama tulivyosema ni identifier maalum ambazo zinatumiwa na C language. Tuje kwenye kipengele kingine cha data types. Kama neno lenyewe linavyosema, data types kwa kifupi ni aina za data. Tunapofanya kazi zetu za kila siku, taarifa tunazodili nazo kimsingi ziko tofauti. Kuna taarifa ambazo ni numerali ama za kimahesabu ama namba, na vile vile kuna taarifa ambazo ni maneno. Lakini vile vile tuna taarifa ambazo ni picha na vingine na vingine. Kwa hiyo data types katika kompyuta vile vile zina concept ya aina hiyo hiyo. Kwa maana kwamba utakapohifadhi herufi itakuwa ni aina tofauti na data ya integer, itakuwa tofauti na data ya long integer, short integer, float na double. Kama utahitaji utahifadhi herufi na namba zitakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tuna data types za aina gani katika C? Data type ya kwanza ni character. Character ni herufi kwa Kiswahili. Na abbreviation yake tunatumia CHR. Na size inayochukua ni 1 byte. Tuna data type nyingine ambayo ni integer. Hii ni namba nzima isiyo na desimali. Positive au negative. Ambayo hii kwa kifupi tu huwa tunasema ni int, ambayo size yake inachukua byte 2 au 4. Then tuna long integer. Long integer ni namba nzima lakini inakuwa kubwa kuliko integer. Yaani ile range yake ni kubwa zaidi kuliko integer. Ambayo kwa kifupi tuna abbreviate kama long. Na size yake ni 4 bytes. Then tuna short integer. Short integer ni namba nzima lakini ni ndogo. Hii namba ndogo tuna abbreviate kama short, ambayo size yake inachukua byte 2. And then tuna float, ambayo hii ni namba yenye desimali. Kwa kifupi tuna abbreviate kama float, na yenyewe inachukua 4 bytes. And then tuna double, ambayo hii ni namba kubwa zenye desimali, ambazo hizi sasa kwa kifupi tunaandika double, lakini zenyewe zinachukua 8 bytes. Kwa hiyo basi tumefikia mwisho wa video yetu ya leo, lakini video inayofuata tutaenda kuangalia variable declaration, kwa maana kwamba ni namna gani unavyoweza ku initialize, ku specify a memory location ukaipa na jina, ukatengeneza variable. Kingine tutakachoenda kuangalia ni namna gani unavyoweza kuweka data kwenye variable. Then baada ya hapo tutafanya mfano ambao unatuonyesha ni namna gani unavyoweza ku declare variable ukainitialize na actually ukaitumia kwenye simple program. Asanteni, tuonane kwenye video itakayofuata.